Kuna watu wa duka. Watu wa duka ujue sisi, mimi customer moja, customer mwingine na mwingine na mwingine, sisi ndio kukuletea pesa, ndio kukuletea hiyo profit, ndio kukulipia hiyo nyumba yako rent. Kwa hivyo jua kuongelesha makastoma vizuri. Kuna wasee wenye unaenda kwa duka, unapata like mtu ni wa duka, anakaisha hapo kama sijui dakika ngapi, ama ameenda hapo kufanya shughuli zake, ama like anakufanya usi una feel kwa yani ni kama wewe si mtu, maybe umeenda hata kununua chumvi ama kitu kingine, ama mtu anakuongelesha vibaya. Like wasee wa duka mnafahamu treat makastomas vizuri. Usifanye mtu wa feel vibaya. Ujue umse alikuwa na option ya kwenda kwa duka ingine, lakini akaamua kuja kwa duka yako. Kwa hivyo ujue vina wa treat customers wako, ndio itafanya like wakue wengi. Na useme ati uni customer moja ati akienda ati haina issue. Jua moja mwingine akienda na mwingine na mwingine akienda, utabaki peke yako. Na hiyo duka yako utafunga. Utasema sijui oh watu wananichukia, oh sijui nini. Na ile ulikuwa na opportunity ya ku make things right. Unaongelesha wasee vizuri, unaongelesha customer vizuri, una yani customer ndio boss yako. Hata kama customer ja kuongelesha vibaya, usikue ule mtu wa feelings ati ama unafanyia mtu ana feel ati hayuko happy ati na service zako. Mazi kuwa na customer service poa. Patio acha mtu akitoka kwa hiyo duka na feel mazi nataka nirudi kwa hiyo duka mazi, huo msee anakuanga mzee poa. Lakini wengine mnaongea ga shode, mnaongea mafi tu, lakini sawa tu, lakini jua vile una treat customer tutafanya kama atarudi kesho. Cause mimi nikienda duka mahali mtu aniongeze vibaya ama yule mtu kama hana interest, sisi rudi hapo. Na ni the same tu na watu wa M-Pesa. Kwanza watu wa M-Pesa mnakuwa na madharau sana. Mtu akitoa kama soo ama soo mbili. Kwa sini yangu. Na for the matter of fact, ni ati mtu ametoa dhao anakatwa sijui hiyo 28, na mimi nikitoa hata soo mbili ama 150 yangu nakatwa 28. So tunakupea pesa the same. Na tena pesa ni yangu. Hata mimi nakuweka hapo job. Nimekupea 28 bob, like 28 bob, ningenunua sijui nini, ningenunua kredu niongee na crush wangu ama nifanye nini, ama ningeenda tu ninunue mandazi nikule ama hata matunda, lakini nimekuletea 28 bob hapo jameni. Fikiria, customer is always right. Na hata kama anaongea vibaya, muonyeshe ameongea vibaya na muache kwa uzuri, usianze muanze matusi. Hivyo tu, inshallah.